kufanya kazi ipasavyo. Mm. Na hiyo kijana anataka kumpatia na anataka kumpanisha cheo. Baina ya boss na huyo jamaa kuna kitu. Kama mna beef ndio uniambie. Wewe jibambe peke yako bwana, mimi niko na shida. Shida gani na boss? Mamangu ni mgonjwa. Nataka kujifanya mama yako. Wewe kwa kaka yako jinja. Si rafiki yule na dudu. Mimi ni mama yako. Kajenge lika panga li. Ulidhani kazaliwa na inzi? I'm going to go to the house. Unanichanganya na matendo yako unayofanya, ama unataka kuachana na mimi? Wapi mzigo wewe, fanya haraka bana, wewe unanichelewesha nini? Sasa hivi tunazungumza wewe. You are finished.